wale wachache na kisha mheshimiwa rais mama taifa amesema kila mmoja ambaye yuko hapa ataenda nyumbani na chakula. Tafadhali tupigie foleni tumsaidie, tupigie foleni moja ili mama taifa aweze kutupokeza chakula. Tafadhali tumpongeze mama taifa kwa makofi jamani, kwa makofi. Your Excellency, thank you. Asante, asante, asante. Asante mama wa taifa, asante. Sisi wote tuliobaki tutapeana chakula pale nje tukiondoka. Asante mama wa taifa, tumpongeze kwa makofi mama wa taifa. Ningependa sote kwa heshima tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa.